we rely on the Mombasa market, partly Nairobi and Ukambani. The bunch of banana I expected to sell at 500 shillings on the lower side, I started by selling at 230 shillings. Sasa hata shule zikifunguliwa kwa watoto wetu, nashindwa tutawapeleka vipi. Sababu hata vikundi vimetuadhiri, atuendi kwa mavikundi. Na wamama kitu kinatusaidia ni vikundi. Kulipokuja kuingia hili janga la corona sasa. Sasa hii hata chakula ni shida. Sasa hii tuna tabu kubwa kweli.